kusema, if you make up your mind, your situation can change. Bwana sifiwe. If you make up your mind, not only your situation, but you can change so many things when you make up your mind. Bwana sifiwe. Ukiangalia katika Biblia, Mungu alifanya mambo makubwa sana na wale watu ambao walikata kauli. Bwana sifiwe. This life is all about making decisions and it's all about making up your mind. Bwana sifiwe. Biblia inasema, do not fear. Mara nyingi sana. Karibu kila siku. Around 365 times in the Bible. Do not fear. Yani, hii ni kama Mungu anatu encourage, anasema, make up your mind to follow my word without fear. Sababu, those people that have not made up their mind, hakuna kitu wanaweza badilisha dunia hii. Bwana sifiwe. Wameokolewa kweli na damu ya gharama, lakini kama hawatakata kauli kusimama na neno la Bwana, it shall be so difficult for them to make any changes in their lives. Bwana sifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. I'm reading from verse 1. Biblia inasema, verse 1 inasema, chapter 1, verse 1. In the beginning, God created heaven and earth. And the earth was without form and void. And darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, let there be light, and there was light. And God saw the light that it was good, and divided the light from the darkness. So, verse 26, the same chapter, verse 26 in Asema. And God said, let us make man in our own image, after our likeness. And let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl, and of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over everything that creepeth upon the earth. Bwana sifiwe. Napenda hizo verses tumesoma sana. Biblia inaanza na kusema, hapo mwanzo Mungu aliumba dunia. Na dunia ilikuwa ukiwa ama ilikuwa without form. Na nashukuru Mungu sababu he has made us with his own image and his own likeness. Bwana sifiwe. Yani sisi tumeumbwa na image ya Mungu na mfano pia wa Mungu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo those verses inanionyesha ya kuwa I can also do like God. Bwana sifiwe. Sasa Biblia inatuambia wakati dunia ilikuwa haina tumaini, ilikuwa imejaa giza, hakukuwa na kitu kutamaniwa, Mungu hakukaa hapo akasema hii dunia haiwezi saidia mtu. Bwana sifiwe. Hakusema hii maisha vile naona, hii dunia ni useless. Na ukisikia Biblia ikisema, the earth was without form and void. Void ni kama kusema, ni kama tu hakukuwa na haja ya kuwa nayo. Bwana sifiwe. Judges ndio huwa anataka kusema, it's narrow and void. Bwana sifiwe. Ni kusema, what was existing ni kama haiko. Bwana sifiwe. So there was no hope in the earth. Pile kulikuwa. But I thank God, because Biblia inasema, God said, let there be light. Wacha ni kuambia mpendwa, katika hii dunia tunakaa, unless you know you have been made in the image of God, you'll suffer. Bwana sifiwe. Unless uwelewe, ya kuwa wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na mnafanana na Mungu, kuna mambo itakutesa. Na utaona dunia ikiwa mahali,
pabaya sana. Bwana asifiwe. Lakini the moment you realize that you have been made in the image of God and in his likeness, you will stand up and start to change things. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nini inaonekana formless before you. Pengine jamii yako, familia yako ukiangalia iko formless. Hakuna kitu kia kutumainiwa. Katika hiyo doa hakuna kitu unaweza tamani. Wacha nikuambie, that is formlessness. And it needs someone who knows, I have been made in the image of God. Pengine unaangalia biashara yako, hata wakati huu ambapo kuna ugumu, unakosa tumaini lorote. Wacha nikuambie, what you need to know is that you have been made in the image of God. Bwana asifiwe. You are in the likeness of God. That is to mean the situation is bad, lakini yule ataamua kama itaendelea kuwa hivyo ama ataibadilisha ni wewe. Bwana asifiwe. Mungu angeamua wacha dunia ikae hivyo isisaidie mtu yoyote, lakini Mungu alijua ile potential iko ndani yake. Wapendo, wacha nikwambie, dunia hii kuna mambo ambayo inafuja moyo, kuna mambo mengine ambayo sio attractive, kuna mambo mengine ambayo hayapendezi kamwe, lakini yule atadetermine kama haya mambo itabaki hivyo ni wewe. Why? Because you have been made in the image of God, in the likeness of God. Everybody hapa tukona decision ya kumake. Tumaanishe mambo ibaki tu vile ilivyo, ama tuamue tutumie image na likeness of God to change things. Bwana asifiwe. You have two decisions. You continue in the same situation bila kuibadilisha, ikiwa formless, ikiwa haina tumaini, lakini you can say, one day the earth was formless. One day the earth was void. But God said, let there be light. And he said, he has made me in his own likeness. Na mimi ninasimama kubadilisha hali yangu. Wacha nikuambie mpendwa, unaweza badilisha doa yako, unaweza badilisha jamii yako, unaweza kubadilisha hali yako, unaweza badilisha afya yako. When you realize that God changed the formlessness of the earth and started to make it as he wanted. Bwana asifiwe. Being made in the likeness of God and the image of God, tumepewa uwezo wa kutengeneza kile tunataka. Mungu alipoona dunia haina tumaini, imejaa giza, imejaa formlessness, alianza kuumba kile yeye anataka. Mpendo, anakuombea kwa jina la Yesu, si uelewe siku ya leo, umepewa uwezo wa kubadilisha na kutengeneza kile unataka. Hiyo hali si kubwa kukushinda. Wewe ni image ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Hakuna kitu hakiwezi badilika. Giza ilinenewa na Mungu, formlessness ilinenewa na Mungu, akasema let there be light. Na neno la Bwana linasema there was light, and God saw that the light was good. Wacha nikuambia mpendwa, uwezo wa kuunda kitu kizuri iko ndani yako. Uwezo wa kuunda kile unataka iko ndani yako, because you have been made in the image of God. Wewe si mtu tu hivi hivi. Wanyama, Mungu alisema na kuwe wanyama. Lakini wewe alikuumba, alikwanza aliitana mkutano, akasema wacha tuube mtu ambaye anafanana na sisi. Do you know you are like God? You can change things, mpendwa. Kuna watu, wacha nikuambie, every time man realizes na wana make decision, Mungu anakuaga pale anagojea tu. You make a decision, he make this to pass. Wakati unachukua hatua inakuaga haina tumaini, hujui kwa nini unafanya hivyo. Lakini wakati Mungu anaangalia moyo wako na anaona vile ume make decision, anakuwa hapo, anabadilisha mambo. Neno la Mungu linaniambia, siku moja Samaria kulikuwa na watu waliokuwa na ukoma, wamefungiwa mahali. Samaria hakuna chakula, wanaumia.
Ah, hawa wapendwa wakakata kauli. Wakasema tunajua we are restricted. Hatufai kutoka hapa. Lakini tukikaa hapa tutakufa na tukienda tutakufa. Lakini wakati tunaenda kuna tumainio la kupata chakula. Walifikiria ni mawazo yao tu. Lakini Mungu anakuaga mahali akigochea mwanadamu aamue kutumia uwezo aliyempatia. Neno la Bwana linasema, wakasema wacha tuende huko. Kama tunakufa, wacha tukufe. Lakini hatutakufa hapa. Iyo tu moyo ya kuamua kitu kimoja. Mungu anapenda hiyo moyo. Neno la Bwana linasema, walipoanza kutembea. Wao hawakujua. Lakini Mungu alimagnify miguu yao. Mpendwa, sijui umefinywa mpaka wapi, sijui umefika kona mpaka wapi, lakini Mungu anataka uchukue decision ile, anasema do not fear, na uanze kufanya jambo na kubadilisha hiyo hali. Anza kufanya jambo mpendwa, usivutike moyo. Kama ni doa iko na shida, anza kunena mambo mazuri, anza kutenda mambo mazuri, ukisema hii formlessness kwa jamii yangu siku moja inaondoka. Ah, nitafurahia. Wacha nikuambie mpendwa, don't give up in life. Make up your mind. God is waiting for you. Waliposahau koma wao, wakasema tunaenda. Biblia inasema when they started to walk, Mungu akaongeza miguu yao, ikajaa vibration. Adui akiwa upande ule mwingine, akasikia ni majeshi yanakuja. Mpendwa, ni kweli unaweza kuwa na udhaifu, lakini ukisahau udhaifu angalie Mungu wako, mambo yanaanza kubadilika. Inawezekana wewe hujui inabadilika. Neno la Bwana linasema walipoanza kutembea, Mungu hakuwaambia mkitembea nitatembea na nyinyi. Mungu hakuwaambia mkianza kutembea nitamagnify miguu yenu. Hapana, hiyo decision ndio ilifurahisha Bwana. Walipoanza kutembea, Mungu akamagnify. Na kuambia mpendwa, wakati wa kukaa na unyonge wako, umejificha kwa kona umeisha. It's a time you make up your mind. Useme nimeumbwa na mfano wa Mungu, sitaketi hapa mambo ikiwa haibadiliki, ninaanza kuyabadilisha. Na kuombea kwa jina la Yesu, si upate revelation ya kuwa mambo hayabadiliki on their own. Ni wewe una make decision to change things mpendwa. When you make up your mind to change things, wacha ni kuambie mambo yanaanza kubadilika. Kuna watu wanasemaga ni obey ni kuwe intercessor. You don't need to be prayed for. You need to wake up. Asubuhi wabia usigizi, sirali tena, nitaomba na Mungu atanisikia. Mpendwa, wacha ni kuambie, you make a decision. Useme mimi nitaamka na nitaomba na mambo yatabadilika, sababu kuna Mungu anisikiae. Things don't just happen. Mpendwa, don't sit back. Make up your mind. God is waiting for you. God is waiting for you. If you make up your mind, the heart of God, watu wataanza kuiona. Lakini watu ambao they are just sitting aside, wanasema tu tunagojea tuone. Wacha nikuambie, you don't wait. You are in the image of God. Bwana asifiwe. Wewe ndio unafaa ubadilishe mambo. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Proverbs 23. Proverbs 23. Nitasoma mstari wa saba. Biblia inasema, as someone thinks in himself. Verse 7. For as he thinketh in his heart, so is he. Eat, drink, says he to thee,
but his heart is not with thee. Bwana sifiwe. Unasikia Biblia inasema kile mtu hufikiria ndani ya moyo wake. Bwana sifiwe. Ukiamua siku ya leo, you set in your heart that you are a winner. Ukiamua siku ya leo, uanze kujiona ndani yako ya kuwa mimi naweza badilisha mambo, utakuwa mtu wa kubadilisha. Bwana sifiwe. Lakini kuna watu huwa wanasema tu mimi nitabadilisha mambo lakini moyo umekataa. Biblia inasema, soma hiyo verse vizuri. Hapo. Wacha tusurudie tena hiyo verse 7. As he thinketh in his heart, so is he. Eat and drink, he says to thee. His heart is not with thee. Unasikia? Kuna mtu anaweza kuambia kula na unywe, lakini moyo wake sio hivyo unasema. Na kuna watu tumejaa kwa kanisa, tunasema Mungu wetu anaweza, lakini ndani ya moyo sio hivyo tunasema. Kuna watu tumejaa kwa kanisa, tunasema Mungu wetu ni mshindi, anaweza badilisha hiyo hali, lakini tukifunguliwa mioyo inasema hii ni kama Mungu hayuko. Bwana sifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanaweza ukaribisha kwao, wanakuambia wewe kula na ukunywe, wewe unafurahia, lakini moyo wake unasema nakula chakula yangu kwa nini? Bwana sifiwe. So mpendwa, mimi nakuombea kwa jina la Yesu, sikuwe sure in your heart that you serve a mighty God. Usituambie tu na mdomo that we serve a mighty God, lakini iwe inatoka kwa moyo wako. Katika jina la Yesu, isikuwe tu worship iko kwa mdomo tu, lakini itoke kwa moyo wako. Isikuwe tu imani iko kwa mdomo wako tu, lakini ikuwe kwa moyo wako. Sababu wakati inatoka kwa moyo, Biblia inasema, as a man thinketh deep inside his heart, so he is. Ukianza kufikiria, wewe ni mwana wa Mungu, wewe unaweza badilisha mambo, wacha nikuambie, mambo itaanza kubadilika. Mambo itaanza kuchinja because imetoka kwa moyo. Hii ndio Mungu huwa anaangalia. Wakati Mungu anaangalia moyo, anaona moyo uko sawa. Aliangalia moyo wa wale watu walikuwa na ukoma, akaona these people wame purpose, they are not fearing. Na sababu wame purpose, ni lazima nitatembea na wao. Mpendwa, na kuombea siku ya leo, si moyo wako uweze kubadilika, ujiarain na mapenzi ya Mungu. If you make up your mind, your life can change. If you make up your mind, your situation can change. Wacha nikuambie, watu ambao hawajaamua kwa moyo, kuna test huwa zinakuja, na tunajua hawa watu hawajaamua kutoka kwa moyo. Shadrach, Meshach na Abednego walisimama hapo, mfalme akafikiria tu wanaongea na mdomo, wanasema hatuwezi inama. Na ndio atest vizuri, akasema ongeza hii moto ikue mara saba. Kila mfalme hakujua uamuzi wao si wa mdomo peke yake, ulikuwa umetoka kwa moyo. The more aliongeza moto, wakamwambia mfalme, we cannot discuss this issue, it is settled in our heart. Hatuwezi inama kwa sababu ya magumu unayoongeza. We know that our God is able to save. Kuambia mpendwa, katika hii dunia lazima kila mtu atatipimia kwa dhatiri, na ndio tuangalie kile unasemanga kwa mdomo kama inakuaga kwa moyo wako. Wale ambao haijatoka kwa moyo wata change their mind. Bwana sifiwe. Kuna watu wanasema we can die for Jesus, lakini pengine ni mdomo tu, na tunafurahia. Our sister can die for Jesus. Nilikuwa nasikia story ya watu ambao kuliingia Al-Shabaab kwa chachi yao. Wakasema yule anaamini Yesu akae hapa ndani na tutamuua. Lakini kama huyu Yesu hauko sure na yeye, toka. Watu walitoka mpaka pastor ndiye alianza. Walienda mmoja mmoja, na wote walikuwa wamesema vile wanaweza kufa sababu ya Yesu. Lakini walipoenda, kuna mmoja alibaki. Huyo aliyebaki wakamwambia, tuombee wewe ndio umeokoka. Bwana sifiwe.
Ebu agalia yale mambo huo unakiri yakitoka in original things. Can you start? Ndio ndugu alikuwa anatuambia sometimes moto haitaondolewa tutapita. Nikwambie wale watapita ni wale wameamua kwa moyo. Wale wanaogeaga kwa mdomo watasema wacha tu niiname, alafu nitatubu baadaye. Wacha nikwambie mpendwa, God is looking for men that has purpose in their arrival that we can start no matter the cost. How do Mungu anatumia ambao wameamua? Watu kama Peter wanaambia Yesu tuliacha kila kitu. Wagapi wako tayari kuacha kila kitu? Mpendwa, decision, wakati unaamua kumfuata Yesu, lazima hiyo kitu itajaribiwa. Bwana sifiwe. Ilijaribiwa kwa Petro. Akaambiwa si wewe ndio tunaonaga na Yesu, na kasichana kadogo akasema mimi hata hii simjui. Aliposikia ni kusurubisha akasema simjui. Wacha nikuambia mpendwa, lakini nashukuru Bwana, Roho Mtakatifu alipokuja juu yake, ilifika mahali akajaribiwa tena. Saa hii alikuwa medecide from the heart. History inasema walipomwambia tunakusurubisha, wakasema kusurubishwa sio shida, nisurubishe upside down, nisimandane na Mungu wangu. A purpose and decided person. Nikikwambia majaribu haitakuja, nitakudanganya. Na mimi sitaki ukue mokofu ambaye hayuko strong. Wacha nikwambie mawimbi huwa inakuja. Na sometimes inakuja hata Yesu akiwa. Neno la Bwana linasema siku moja Yesu aliambia wanafunzi wake, na tuvuke upande ule mwingine. They were obeying the master. Kuna watu wao wanatudanganya atunateseka sababu umemwacha Mungu. Wacha nikuambie, wao walikuwa wanaobea Mungu. Ni Yesu alisema tufuke upande ule mwingine. Lakini wakiwa jiani wanafuka, Biblia inasema storms sikaongezeka. Wakajaribu kuchota maji wakirusha nje mpaka walipompata Yesu. Alimuuliza, wewe hujali tunakufa? Ukisikia mtu anauliza mkubwa yake namna hiyo, inaonekana ni rudeness. Ni vile huyu mtu ametulia kwa mashida. Na kuna wakati mtu anapitiaga mashida mpaka wengine wanasema ni kama huyu Mungu alinisahau. Wacha nikwambie hajakusahau. Hata yeye huwa anataka you make a decision. Tuende na mto tusiende. Storms itubebe, situtubebe. We have made up our mind that we are serving God. Siku moja wanafunzi walikuwa wanaondoka mmoja mmoja. Yesu alihubiri akasema leo lazima sasa muanze kula damu yangu na mkunywe. Watu walikuwa shakula mikate. Wakafikiria kwa Yesu ni kukula tu mikate. Biblia inasema waliamka asubuhi wakaenda kumtafuta mahali walikula mikate. Sasa walikuwa wamefanya mahesabu, jana tulikula mikate na ilikuwa mitano tu ndio iliyobewa. Lakini zile vikapu 12 zilibaki leo sikiobewa. Nafikiri walikuwa wamebeba mpaka vitu za kubeba. Hawakujua ijiri ni mara mbili. There sometimes there is provision and there sometimes there is no provision. Bwana sifiwe. Wakaenda kwa Yesu. Yesu akasema leo ijiri imechange. Jana tulikula mikate na samaki. Leo ni mimi mnakula. Mtakula mimi na mkunywe damu yangu. Wakasema wewe uko na wazimu. Na wakaondoka. Unajua watu wabaho wako purpose in heart. Mambo ikibadilika, wanaenda. Wanafunzi wa Yesu walipobaki, Yesu wakauliza, na nyinyi mnataka kwenda? Wakasema tuende wapi? Mpendwa, Mungu anatafuta watu ambao watamfuata in abundance and when there is no abundance. Wakati mambo ni mazuri na wakati yanaonekana si mazuri. Wakati jamii yako iko na furaha na wakati inaonekana kama mambo ni mabaya, bado unasema I serve a mighty God. Situations cannot change me. I am the one to change situations. When you make up your mind, you start to change things. Bwana sifiwe. Kabla pita hajaamua kabisa, walikuwa naletewa mtu waobe, hawezi pona. Lakini alipoamua, na hiyo kuamua anatishiwa mpaka maisha, anapigwa na weko ajera. Wakati hiyo moyo yake ilikuwa imedecide kufa kupona ni Yesu,
Biblia inasema alikuwa na walk kwa street, wagonjwa wanawekwa hapo. Ah, shedi yake akipita hivi ndio inaponya wagonjwa. Yule yule tu alikuwa na shida kuwaponya, anapita tu shedi yake inaponya. Kwa nini? Sababu he had made up his mind, whether I die or live, nitasimama na huyu Yesu. Mpendwa, unataka kuona nguvu za Bwana katika maisha yako, ni lazima uamue. Come rain, come water, ninasimama na Bwana. Wakati moyo wako umefika hicho kiwango, ah, nguvu za Bwana utaanza kusiona sikitembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Acha tusome katika kitabu cha James chapter 1. James chapter 1. Tasoma from verse 5. James chapter 1 from verse 5. Biblia inasema, if any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberty, upbraideth not, and it shall be given to him. Let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. For let not man think that he shall receive anything of the Lord. For let not that man think that he shall receive anything from the Lord. Bwana asifiwe. Unasikia, sio kuomba tu unapewa. Hapana. Biblia inasema uombe na stick to what you have prayed without ever. Wakati umeingia ka doubt, wakati ambapo hauko single minded, ama you have not made the right decision, you are wavering. Biblia inasema mtu kama huyo hata kama ameomba vizuri, hata kama ametumia dimi, kuna kitu unaweza receive kwa Mungu. God does not answer any prayer. Biblia inasema he must ask with faith without wavering. Bwana asifiwe. Unaona gafira mtu anaobaga alafu akiamaliza kuomba naona, lakini naona hii hali haiwezi badilika. Wacha nikwambie, hiyo unakuwaga umekansel maombi yako yote. Bwana asifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu, you'll make up your mind and you'll not waver in the mighty name of Jesus. Ebu fikiria wale wenye ukoma waine wangetoka hapo nje wameendaenda kidogo waseme, lakini wewe si tuliabua watu wako na ukoma wavai kwenda warudi. Wacha nikwambie, we could not be reading them in the Bible. Bwana sifiwe. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, make up your mind and you become a changer of this world in the mighty name of Jesus. When you make, Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walikuwa naitwa watu wa Pentecost, walikuwa naitwa those of that way, na walikuwa nastakiwa sababu Biblia inasema walikuwa nastakiwa wanaabua, they have turned the world upside down. Wacha nikwambie, when you make up your mind, you change the world, not only your family, but you change the world. Bwana sifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, na kuombea kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. May God give you a single mind. May God help you to make up your mind. No matter the mountain that is before you, wewe usiogope, usimame na neno la Bwana na useme mimi nitakuwa mshindi katika jina la Yesu. Mpendwa, kwa jina la Yesu na kuombea. Don't waste your time. Don't waver. Muamini huyu Bwana. Useme nimekata kauli ya kuwa huyu ndiye Mungu ninagojea, ya kuwa huyu ndiye Mungu ambaye nitasimama na yeye. Na kile amesema ya kuwa ukibite chochote duniani kitakuwa bound in heaven. Do it without wavering in the mighty name of Jesus. Shoprai akisimama na anauliza, mumefuga baa ngapi hii wiki?
So mimi wakati huo nilikuwa naona nilikuwa wavering hata kama nilikuwa nasikia. Anatuambia you just start bere ya ba useme hakuna mtu atakunywa hapa na itafugwa. Sasa mimi naangalia ati nimesimama bere ya ba naona hii kitu hii haiwezi fugwa na sikujaribu. Lakini nilikuwa nimekaa. Nimekaa kabisa. Nimepata kazi. Sasa wakati nilikuwa napitia mahali na connect from Babuli to Boboruru. Napitia mahali kulikuwa na miti mingi sana kama kamsitu ya minasi. Nikapata mganga mwingine ametengeneza hapo mgeni. Ile neno Pastor Rai alikuwa anasema nikasikia sasa ninaweza fuga hii. Nikasimama hapo. Kuna mganga mwingine alikuwa ameokoka, alikuwa anahojiwa kwa radio, anasema wanachukuaga sijui kibuyu anasema hakuna atatoka kulia, hakuna atatoka kusini, hakuna atatoka wapi. Sasa wao wanasemaga watu watatoka kusini, watu watatoka magharibi na watapata solution hapa. Sasa mimi nisimama hapo nikageuza. Nikasema hakuna atatoka kaskazini, hakuna atatoka magharibi, hakuna atatoka. Nikasema all the corners. Alafu nikasema na hii nimeifunga. Na sikusikia uoga, sikusikia nini, sasa nikaondoka. Lakini nilisahau kuna kitu nilisema. Lakini after 2 weeks hiyo nyumba haikuwa, sijui mganga alienda wapi. Wacha nikuambie, kuna wakati unasikiaga sasa, I have to change things. Usiogope, when you speak, it shall be done in the mighty name of Jesus. Mungu anagojea, uchukue action. Na wakati unachukua action, yeye yuko hapo, abadilishe mambo. Wacha tuone katika kitabu cha Job. Job 23. Job 23 from 26. Job chapter 23. Nitasoma. Sorry, 22. Job 22, verse 23. 23 nasema, if you return to the Almighty, you shall be built up. You shall put away iniquity far from thy tabernacles. 26, for then shall you have delight in the Lord Almighty, and you shall lift up thy face unto him. 27 inasema, you shall make thy prayer unto him, and he shall hear thee, and you shall pay thy vows. You shall also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Haya, 29. When men are cast down, then you shall say, there is a lifting up, and he shall save the humble person. Bwana asifiwe. I like that formula. Biblia inasema, wakati umemurudia Mungu, na umeacha jia sote baya, then kuna kitu inasema, when your face look up on him. Other translation, sinasema, when you make up your mind to look on him. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema, when you have decided to look up on him, umekata hiyo kauli, Biblia inasema, you shall pray and it shall be answered. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kabla hujaomba ni vizuri kuuliza, who am I looking up unto? Hili jambo naenda kuombea. Niko 100% litabadilika. Bwana asifiwe. If you are not sure, wachana nayo. Because it cannot be answered. Bwana asifiwe. When you look on your face, look up on him. Unajua wakati unaangalia tu, hakuna mwingine, you are not wavering. Hakuna mtu mwingine unaona. Kwa hivyo, wakati Biblia inasema, wakati umeangalia Mungu, sasa oba. Kuna watu wanaobaga wakuwa wameangalia situation zao. Bwana asifiwe. Mtu ameangalia kimlima hivi alafu anaomba.
Sasa hiyo obi haiwezi jibiwa. Bwana sifiwe. Daudi alisema nitaangalia milimani. Msaada wangu unatoka wapi? Unajua mlima ni mahali unapata kausaidizi kadogo kadogo. Na Daudi alikuwa na milima mingi sana. Alikuwa na fedha na dhahabu. Alikuwa na wanajeshi, watu wameua majitu. Alikuwa na tumilima. Alafu akasema nitaangalia mlimani, msaada wangu unatoka wapi? Bwana sifiwe. Wacha nikuambie mpendwa, neno la Bwana linasema when you look up on him, then every prayer shall be answered. Na ile inanifurahisha, sio mambo tu yako yatabadilika. Biblia inasema utapata watu wakiwa chini na utasema there is a lifting. Yani wakati umeanza kuogea sasa mambo inaanza ku happen. Biblia inasema when mine are thrown down, you shall say there is a lifting. Yani hata siku waobea, utakuwa ukipata watu wako chini unasema there is a full lifting. Kama vile Mungu aliona formlessness akasema let there be light. Bwana sifiwe. Nani hawezi peda kufika hiyo level? Atunapata watu wako na shida, unasema hii shida imeisha. Kuna watu walikuwa decided, watu kama Elisha walitumikia Mungu wakiwa totally decided to serve God. Mpaka wakati muji kuna shida, anapelekewa. Anaabua hii muji ni mzuri, lakini maji ni machafu. Bwana asifiwe. Anabadilisha mambo. Mpendo anakuombea kwa jina la Yesu. Be a change agent on this earth. Hatutaangalia tu mambo yakiharibika, lakini we shall trust in God 100% and we shall change things. Watu wetu wengi tunaona wakiumia, na kuombea kwa jina la Yesu. Siku ya leo urudie Bwana na focus kwa Bwana. Ndio wale unapata wakiwa chini, uwaambie there is a lifting. Wacha nikuambie mpendwa, you can lift men if you are focused on God. You can lift men if you make that decision that kuwa sita weva nitamgojea Bwana. Wewe usijione tu ati wewe uko na mashida sahi, unaweza badilishia watu maisha. Naomba kwa jina la Yesu, si Mungu ainue watu kwa kanisa hii, watu ambao wanaweza badilishia watu maisha, watu ambao wanaweza badilisha doa za watu, watu ambao wanaweza badilisha biashara za watu, watu ambao wanaweza badilisha jamii zao. May God raise men in this place ambao wanamwangalia Bwana na wako tayari kubadilisha kila hali, in the mighty name of Jesus. Watu ambao hawajui kushindwa ni nini, wanajua kusema there is a lifting, there is a lifting. May God raise a generation if any in this church. Na kwa wale wanasikia siku ya leo, naomba kwa jina la Yesu, may God raise men that are focused on him. Hawataangalia COVID-19, hawataangalia mashida ya jamii, hawataangalia shida wanazopitia. They shall focus on God, and when they fight men that are casted down by the devil, they will say there is a lifting. They will say there is a lifting. Mpendo unagochewa pale iche, kuna watu wameagushwa na shetani, unagochewa wede waabie there is a lifting. There is a lifting. Na watainuliwa, sababu wewe kwanza umemwangalia Bwana. Walio muangalia Bwana hawataibika, wanaojua kulitia jina la Bwana hawataibika, in the name of Jesus. Bwana sifiwe. Wacha tusome Daniel chapter 1. Yo najua watu wengi wanaijua. Daniel chapter 1 verse 18. Daniel chapter 1 sorry verse 8. Daniel 1:8. Biblia inasema, but Daniel purposed in his heart. Daniel alipurpose wapi? Kwa moyo. Kuna watu wana purpose na mdomo tu, lakini you give them time, hawatafanya kile walisema. Biblia inasema, but Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, nor with wine which he drank. Therefore, he requested the prince
of the eunuch that he might not defile himself. Yani huyu ni mtu amekata kauli. Hataki kujua mfalme amesema nini. As long as he knows the will of God, yeye ameamua hata mfalme aseme hii chakula sikuli. I cannot defile myself. Bwana sifiwe. Na siku hizi ndio huwa tunapenda kusoma kuhusu Daniel. Ati aliwekwa kwa shiba, aliwekwa in the pit of lion, hakukuliwa. Wacha ni kuwabia mpedwa, it was not easy. Kuna mambo mingine alikataa. Alikataa, akasema apana, I can't defile myself. Bwana sifiwe. Na kuwabia kwa jina la Yesu, if you want to make impact, there is a purpose you have to do. Lazima uamue, kuna mahali hutanipata, kuna mambo sitafanya, kuna kuongea sitaongea. When you purpose in the mighty name of Jesus, Mungu anakuaga hapo akutumie. Ni wagapi siku ya leo, they are purposing in their heart, I'll not defile myself. Sitafanya vile dunia inasema, sitafanya vile utamaduni wetu unasema, sitaongea kama wengine. Ah, wakati wengine wanasema kuna kushindwa, mimi sitaongea kama wao. Wakati wengine wanasema biashara za siku hizi hasifanyi, sitaongea kama wao. Wacha kudivali yourself. Biblia inasema Daniel akaamua akasema, I'm not going to defile myself. Hakwenda akiambia watu. Biblia inasema he purposed from the heart. Na wajua kuna watu wanajuaga kuogea, wanasema tu yale mambo watafanya mpaka wanatustua, lakini kwa moyo wajaamua. Daniel hakuwa hivi. Hakuenda akiambia watu siinami, sikuli, sifanyi nini. Lakini kwa moyo wake alisema, hii ya kujichafua, mimi situmi. Bwana sifiwe. Usiende ukiambia watu, purpose from your heart. Bwana sifiwe. Wengine wangekuwa amepeleka ripoti kabla afike kwa mkubwa pale. Wangekuwa amesema, unaona kale kama mtu kalitoka wa Israel. Kanasema hapa ati hakata jidefile. Lakini alipapas. Wengi wetu tunapigagu wa sababu kile tunataka kufanya tumeabia watu. Watu wanakibia huko kusema, purpose in your heart. Na Mungu huona moyo. Ah, Mungu huona moyo. Moyo wa mwanadamu ni kama kitabu, hufunguka mbele za Bwana. When you purpose in your heart, unapata backup ya biguni. Mpendwa, kata kauli siku ya leo. Ah, una uwezo wa kubadilisha mambo, una uwezo wa kubadilisha hali. Kile kimebaki is to purpose from your heart. In the mighty name of Jesus, siku ya leo si lazima uambie watu ati kutoka leo mimi nitasema. Usishinde ukiambia watu purpose. Useme mimi ikifika saa 9 nitaamuka. Bwana sifiwe. Sisi tutapata impact baadaye. Tukuulize yeye na mnabadilika. Sasa unaweza tuambia siri. Lakini kuna watu wanasema kutoka kesho nitakuwa nikiamuka saa 9 kuomba. Huyo mgoje. Huyo ukiweza kuona hivi utapata fili anarara. Lakini unaweza amua mambo kwa moyo wako. Useme from now kuna mambo na badilisha. Hii si shei na mtu, hii ni yangu na Mungu. Ah, I will set time aside ya kutafuta Mungu wangu katika jina la Yesu. Mpendwa, you have to purpose from your heart katika jina la Yesu. Wacha tusome 1 Corinthians chapter 2 verse 2. 1 Corinthians chapter 2, verse 2. Biblia inasema, for I determine not to know anything among you save Jesus and him crucified. Wacha ni kuwabie, unaweza enda mahali kwa watu, lose focus. Uanze kutaka wanapitia nini, uanze kujua wanafanyaga mambo yao nini. Lakini Paulo anasema, wakati alienda kwa Wakorintho, alikata kauli. Akasema staki kujua mambo ingine yoyote. Nataka kujua Kristo na yeye akiwa amesulubishwa. Mpendwa, wengi wetu tumekosa imani sababu tumejua mambo ya dunia sana. Tumejua mambo ya watu sana. Kuna mtu hapa ukimuuliza mambo ya kansa atakuelezea yote.
Alafu sasa uniambia hata wakati anasikia mtu wako na kansa mwende maombi na yeye. Hezi oba. Lakini Paulo anasema I was determined not to know anything else. Na kuombea kwa jina la Yesu. Dunia kuna mambo mingi ambayo inaweza iba akili zako, ambayo inaweza kukuoccupy, lakini na kuombea kwa jina la Yesu. May you make a decision today not to know anything else, lakini umjue Kristo na yeye aliyesulubishwa. Wakati unamjua yeye na yeye aliyesulubishwa, hakuna magonjwa inaweza kukutisha, hakuna shida inaweza kukutisha. Na Paulo aliposema hivyo, baadaye tunasoma akisema hakuna chochote kinaweza nitenganisha na upendo wa Bwana. Hata nikilala njaa haiwezi nitenganisha. Wakati anasema hii mambo, alikuwa mahali kwingine amesema sitaki kujua mambo mengine, nataka kumjua Kristo na yeye aliyesulubishwa. Mpendwa, wewe ni nini unataka kujua? Ni nini unajua sana? Sababu hiyo ndio itakuzuia pengine kufanya kauli njema mbele za Bwana. Kuna mtu anaitwa Saul. Alijua mambo ya ng'ombe kunona. Akaona ati hizi ng'ombe ni mnono sana. Alipotumwa na Mungu akafanya kauli baya. Badala ya kumaliza kila kitu aliambiwa, akasema kuna zingine za kutolewa sadaka. Wacha nikuambie mpendwa, wakati umeanza kuwa involved na mambo mengine ya dunia, msalaba unakosa nguvu. Kukata kauli unakata in the wrong way. Lakini nakuombea siku ya leo, may you purpose that you shall not know anything else but Christ and him crucified, ambaye ndiye solution ya dunia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wacha tusome, kuna pasi karibu tatu nataka tusome na moja itatuchukua time. Tusome katika 2 Chronicles 20. 2 Chronicles chapter 20. Najua hata hiyo watu wengi wanaijua sana. Tutasoma from verse 1 to 3. 20 from verse 1 to 3. Biblia inasema, it came to pass that after this also the children of Moab and the children of Ammon and with them other beside the Ammonite came against Jehoshaphat to battle. Then there came some and told Jehoshaphat, saying, there cometh a great multitude against thee from beyond the sea of this side of Syria. And behold, there be in Hazazotoma, which is Gilead. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast all Judea. Bwana sifiwe. Biblia inasema kuna maadui waliugana, wakaamua kwenda kupigana na Jehoshaphat. Wacha nikuambie, wakati mambo inaanza kuwa mabaya, kuna kuaga na message wa haraka sana. Biblia inasema kuna mtu alikibia akaambia Jehoshaphat, sasa wewe umeisha, wale majeshi wanakuja the other side of the sea. Utaona. Bwana sifiwe. Wacha nikuambie, there are people in your life ukiwaangalia ni fia tu wanaletaga, lakini usiwasikize sana. Biblia inasema wakati Jehoshaphat alisikia hii maneno akasikwa na uoga. Biblia ya Kiswahili inasema lakini akaamua kumtafuta Bwana. Na kuombea kwa jina la Yesu, hata wakati bad reports inakuja, may you make up your mind that you are going to continue to seek God. Hata wakati watu wameugana wamalize biashara yako, wakati watu wameugana wakapanga vile watakumaliza, na kuombea kwa jina la Yesu, hutaenda tu na uoga wa ripoti ulioletewa, lakini utakuwa kama Jehoshaphat. Biblia inasema but Jehoshaphat decided to seek the help of God. Akiamua kutoroka, aseme kabla wafuke hiyo bahari,
Kabla afuke hiyo muto, itakuwa nimepotea. Bwana asifiwe. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, badala ya kupotelea hali, decide to seek God in the mighty name of Jesus. Even when there seems like there is no hope, hope yako isimuondokee Bwana katika jina la Yesu. Usiondoe macho yako kwa Bwana. Ah, kitabu ya Jobu imetuambia wakati macho yetu iko kwa Bwana, tutaomba na mambo yatabadilika. Na wacha nikuambie, Josaphat alishindana hizi shida. Bwana asifiwe. Sasa wacha tuangalie the main thing ambayo huwa inafanya watu wasibadilishe mambo. Tumalizie tu vile tulianza, tumalizie hapo, lakini tutamalizia katika kitabu cha John. John chapter 1. John chapter 1. Hii ndio formula ambayo itakufanya hiyo mambo yote na kuhubiria uweze kuyafanya. Without this haitawezekana. Bwana sifiwe. John chapter 1. I'm reading from verse 1. John chapter 1, verse 1. Biblia inasema hivi. In the beginning. Situlianza na the beginning. Bwana sifiwe. Sasa tunaelezewa what happened. Dio hiyo mambo yote happened. What happened? Biblia inasema, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and him was light of men. And the light shined in darkness, and darkness comprehended it not. Kama kuna kitu umeona hapo, kuna kitu kiko na unity. Biblia inasema, in the beginning was the word, and the word was with who? With God. And the word was God. Kwa hivyo, hapo tunaona, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Kwa hivyo, word na Mungu ilikuwa ni kitu kimoja. Bwana sifiwe. Na Biblia inasema, sasa hapo ndipo dunia ilianza kuudwa. Ikafanyika the word became light. Bwana sifiwe. Na sasa mimi nataka kuambia, hiyo mambo yote nimekuhubiria, kama unataka ianze kufanya kazi kwa maisha yako, hatufai kuona Yesu na wewe. Mnafaa mshikane. Wewe na Yesu mkuwe kitu kimoja. Bwana sifiwe. In the beginning was the word. The word was with God. And the word was God. There was no difference between God and the word. Bwana sifiwe. Na mimi nakuombea siku ya leo, let there be no difference between you and Jesus. Mushikane mufanane. Wakati mumeshikana na Kristo na mumefanana, utaambia mlima ondoka na mlima utaondoka. Utafunga vitu duniani na sitafungwa duniani. Mpendwa, hawezi badilisha kama wewe na Yesu amko kitu kimoja. Wakati Yesu anasema yes, let it be yes. Na wakati unafika hicho kiwango ambapo kunasemekana wewe na Kristo ni kitu kimoja. Bwana sifiwe. Kuna siku alisikiza Peter akihubiri. Wakasikiza Peter, wakasema huyu jamaa na vile hakwenda shule. Unajua hata sisi tukienda kwetu nyumbani tunajua wale watu hakwenda shule wa eji yetu. Kwa hivyo akina Peter walikuwa wanajulikana. Hawa ni wale jamaa hawakusoma. Na unajua sasa hata ki society kuna mahali hatu expect hao watu wafike. Bwana sifiwe. Hata kama saa hii hao watu hakwenda shule tuwachague wakiwa wabunge, sasa wataenda kuturepresent namna gani? Lakini Biblia inasema wakaangalia ile hekima
Iko na akina Peter. Ah, wakasema definitely. They have been with Jesus. Bwana sifiwe. Kwa hivyo wacha ni kuambia mpendwa, kubadilisha mambo tu si kusimama na kuogea. You have to be united with Christ. There should be no difference between you and Christ. Na ndio Biblia inasema, ametununua na kutufanya wake. Na sisi sasa, we are God's. Bwana sifiwe, wakati umejiaraini na neno la Bwana na unakuwa hakuna mahali una disagree with the word of God, then you can go out and start to change things in the mighty name of Jesus. Wale watu wamejishikanisha na Bwana, siku moja neno la Bwana linasema Elia aliona vile watu wanaabudu sanamu, akasema kuabudu sanamu lazima kutaisha. Na akasema, nimeona vile mnaabudu hapa. Lakini hakuta nyesha. Mpaka siku ile nitasema. Sio siku ile Mungu atasema, siku ile mimi nitasema. There was no difference between him and his God. Walikuwa totally united. Watu wengi wana crema to mambo mengi, lakini hakuna kitu kinabadilika because watu walikataa neno la Bwana, walikataa kushikana na neno la Bwana. Wakati umeshikana na neno la Bwana, vile Mungu anasema ndivyo unafanya. Vile neno limesema wewe ni mwanangu, unaamua kabisa na unashika hilo neno. Wacha nikwambie, those are the people that change the world. Hao ndio watu ambao huwa wanabadilisha dunia. Wanapata mtu wako na ugonjwa ambao daktari amesema haiwezi pona, lakini wao wanajua by the strength of Jesus we are healed. Yesu alitutuma tuponye kila mtu. Huyo mtu akiwekelea mtu mkono, hana doubt, anajua ni Yesu alisema. Yeye na kile Yesu alisema, there is no difference. He is a walking word. Biblia inasema, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God, and the word became light. Bwana sifiwe. The word that you have is the one that changes things. Bwana sifiwe. Kubaliana na neno la Bwana. Wacha kusiwe na difference ya wewe na neno la Bwana. Bwana sifiwe. Yani ukitembea hivi ni neno linatembea. Sababu umejaa Kristo. Bwana sifiwe. John alisema, naomba nipugue na Kristo aongezeke ndani yangu. Na kuombea the same prayer in the mighty name of Jesus. Wacha mambo yote unayoyajua yapungue na Kristo aongezeke ndani yako. Peter Paul siku moja akasema, yale yote ninayachua na ya hesabu hasara, na ya hesabu kama mafi, ndio ni mjue Kristo. Na kuombea kwa jina la Yesu, si ujue Kristo mufanane na yeye. Na wakati mumefanana na yeye, hakuna ugonjwa hauta kuodokea jia, hakuna mlima hauta kuodokea jia, because you and Christ are one in the mighty name of Jesus. Yesu akasema, vile Baba na mimi ni kitu kimoja. Wacha ni kuambie, wacha Baba na Kristo na wewe mukue kitu kimoja, na mutabadilisha kila kitu in the mighty name of Jesus. You'll find people that are down and you say there is a lifting. Na wakiinuliwa hawezi letwa chini, sababu wewe na Kristo ni kitu kimoja. Bwana sifiwe. I pray in the name of Jesus that you know Christ and you be one with him in the mighty name of Jesus. Nataka tusimame mbele za Bwana. Tuambie Bwana, today we make up our mind that Lord, we shall change things in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jumapili tulikuwa tunaangalia ujumbe ambao ulikuwa entitled, your situation requires Jesus.